Driver nini na naishusha vipi? Ndio somo letu. Okay, somo hili tutazungumzia nini driver na namna gani inaweza kuishusha hiyo driver. Kwanza, driver nini? Driver ni sawasawa na kitabu cha maelezo ambacho unakikuta ndani ya bidhaa mpya unapoinunua, hususan vitu ambavyo si chakula. Yaani kwa mfano, unaponunua simu, ndani ya box la simu utakuta kuna kijitabu kidogo kinaitwa user manual. Kinakupa maelezo namna gani unaweza ukatumia simu yako. Vipi unakata simu, vipi unapokea, vipi unatuma message, vitu kama hivyo. Vipi unachaji, hata beti unaponunua inakuwa na kijitabu chake, namna gani unachaji, namna gani usifanye hivi, vitu kama hivyo. Hii inaitwa user manual katika ulimwengu wa kawaida, lakini katika ulimwengu wa kompyuta inaitwa driver, au hiyo ndio driver. Okay, kama ilivyo nje katika ulimwengu wa kawaida, manual hii anapewa nani? Mtumiaji ambaye anataka kuelewa kile kitu kinatumikaje. Mimi mhusika ambaye nimenunua simu, napewa kile kijitabu ili nijue natumiaje ile simu yangu. Na kwenye ulimwengu wa kompyuta, kile kijitabu au driver inapewa kompyuta. Kompyuta ndio ambayo inapewa kile kijitabu au ile driver. Driver imeandikwa kwa lengo la kuiambia kompyuta hiki kifaa kinafanya kazi hivi. Ndio nini? Kwa sababu hivi kompyuta inaruhusiwa kuongeza vikolokolo kibao nje yake. Kivipi? Yaani una uwezo wa kuunganisha vitu zaidi ya kimoja katika kompyuta kupitia hivyo vitundu vyake. Yaani nina uwezo wa kutengeneza roboti wangu na nikamuunganisha na kompyuta. Na tutakiwa ni kwamba ili kompyuta iweze kufanya kazi na ule roboti, lazima niandikie kompyuta roboti wangu anafanya kazi vipi. Na hayo maelezo nitaandika kwenye driver, au hayo maelezo ndio driver. Au kama hujaelewa, nataka nyumba yangu iwake taa kupitia kompyuta. Yaani niweke flash, nifunge, nitengeneze mtambo ambao nitaunganisha na kompyuta. Niweke ndani switch, nitengeneze program kupitia multimedia. Usisahau kuna program sasa hivi, kuna course ya programming inaendelea. Tazama video hizi hapo uimarike. Ujue nawe namna gani unatengeneza program za kompyuta. Sasa nataka nitengeneze program ambayo itakuwa ndani yake kuna switch na off ya kuwasha kompyuta, taa zangu za nyumbani. Of course, mtambo huo nitawekea USB, nitauconnect kwenye kompyuta. Lakini ili kompyuta usome huo mtambo, ujue kuwa nikibonyeza on, sawa nitume umeme nje ili taa iwake, natakiwa niandike driver. Hiyo ndio driver. Twende sasa hivi tuangalie tunaishusha vipi driver. Kuna njia zaidi ya moja ya kushusha driver. Njia ya kwanza ima kupitia setup, yani kuna baadhi ya drivers zinakuja katika mfumo wa setup. Hiyo ni simple, nikiweza kubonyeza zile setup mara 2, driver itashuka. Njia ya pili tutatumia, kama hatuna hiyo setup ndogo, kuna njia ya pili. Tutatumia kitu kinaitwa program za kushushia madriver. Kwa mfano mimi natumia kitu kinaitwa driver pack. Yaani hii ni program ambayo inatumika kushusha driver. Inafanya kazi gani? Ndani yake kuna driver zaidi ya moja. Naweza tukasema makumi na makumi ya madriver, hata makumi na mamia ya madriver. Napotaka kushusha driver, nitafungua hiyo program. Itaangalika program ipo katika mfumo gani. Kama program umeshusha katika mfumo wa ISO, maana yake itabidi uwe na program ya kufungulia ISO. ISO nini? ISO ni CD ya ndani ambayo inafanya kazi kama CD ya nje. CD ya nje kuingia virusi ni mbinde, na CD ya ndani pia ingii virusi. Unataka kujifunza masomo ya ufundi? Jaza fomu hapo chini, mwambie nataka nijifunze ufundi. Kule utajifunza zaidi ISO nini na CD zipo aina ngapi. Hata ISO ni program hii hapa, inafanya kazi ya kufungua mafaili ambayo ni ISO. Mimi na program ya driver pack ambayo ipo katika mfumo wa ISO. Maana yake ili nifungue lazima niwe na hata ISO. Mimi nitafungua hapa, nitakuja kwenye setup, nitakuja kwenye driver pack, nitaikuta program hapa. Hii hapa, lakini siwezi kuifungua kwa sababu ipo katika mfumo wa CD au ISO. Ili nifungue, nita right click, nitaambia nipelekee kwenye Ultra ISO. Mwambie mount to drive D, ambapo drive D kwa hapa ni diski au ni CD ya ndani. Hii ndio ambayo inaitwa Ultra ISO. Nitaifungua. Nikifungua hii hotonani iliyokuwepo hapa, itafunga hii program. Hizi ni program ambazo ndani yake kuna madriver mbalimbali. Nikimwambia snap driver kwa mfano, atanifungulia program ambayo itatafuta kama kompyuta yangu ina driver ifanye kazi. Angalia ananiambia drivers up to date, ikimaanisha kuwa driver zangu zote sasa hivi ziko safi 100%. Sihitaji kufungua chochote. Nitakapohitaji kushusha, kama itakuwa kuna driver imekosekana, nitakuta hapa zimeorodheshwa. Kwa nita select driver ninayohitaji, nitamwambia
install ili install au aishushe hiyo driver. Kwa taarifa yako, hata USB ili ifanye kazi kuna driver imeshushwa, kwa sababu USB ni kifaa cha nje. Kifaa chochote ambacho unakiunganisha kutoka nje kwenye kompyuta lazima kiwe na driver. Kwa mfumo huo, hata USB keyboard yako simuunganisha kutoka nje kupitia USB, na yenyewe pia ina driver. Okay, tufanye mi driver yangu faili kama hili nafikia GB 9. Flash yangu GB 7. Sina uwezo wa kubeba faili lote hili. Na au sina hii driver pack, program kama hii kubwa. Nashushaje program? Nashushaje driver? Hapa utashusha driver kwa mfumo mwingine. Unaitwa manually. Yaani utashusha wewe mwenyewe mkono kwa mkono. Nashushaje? Ili nishushe driver manual natakiwa nijue driver iko wapi. Sehemu za driver kwenye kompyuta ziko wapi? Sehemu za driver zipo kwenye kitu kinaitwa device manager. Naipataje device manager? Right click your computer, right click this PC, kuna kitu kinaitwa this PC. Right click, tulisoma pia nikifungua Explorer, niki right click hapa. Hii ni same pia this PC, lakini right click ili jina. This PC utakuta neno manage. Njoo hapa mwambie diski, njoo hapa mwambie device manager. Isubiri fungue. Hii ni sehemu ambapo driver zote za kompyuta zako zimeshushwa. Umeona in display. Nikisema niondoshe, manake display yangu itashuka. Hii ni HD. Resolution itapungua. Hii ni monitor. Nikisema niondoshe, manake monitor yangu itakuwa isomi. Kwa hivi hizi zote zinaitwa driver. Kwa mfano hii ni mouse. Mouse nayo imeunganishwa nje kama tulivyosema. Kwa manake ina haya ndo maelezo yake. Kwa manake hii ndo driver yake. Nikitoa hii mouse haitofanya kazi, na nikitoa hii pia mouse haitofanya kazi kwa sasa hivi. Hii ni network, mambo ya internet. Nikitoa hii mouse haitofanya kazi. Yani nikileti click hapa nikamwambia nikitoa hii manake internet haitofanya kazi kwangu mimi hivi sasa. Nikimwambia uninstall mouse kwa mfumo kwa baada tu kumaliza internet itasimama. Hii hapa ni keyboard. Nikimwambia uninstall manake keyboard haitofanya kazi kwa sababu iko ni kifaa kimeunganishwa nje ya kompyuta, lazima kiwe na driver, na hizi ndo driver zake. Okay, tufanye mimi sina driver pack, sina program ya setup. Nataka tu nishushe sina driver pack ambayo ina driver kibao, na driver changu kimoja nataka nikishushe. Kwanza, driver ni file gani? Driver ni file.info au inf. Utaliona huko mbele na picha yake. Mimi nimekuja hapa kwa mfano nataka nishushe hii monitor yangu. Hii monitor hii ni driver ya kioo. Sasa hivi nataka nibadilishe mfumo wangu wa kioo. Kioo changu hivi sasa kinatumia Viga. Nataka nitumie display port. Nataka nitumie display port kwa kama ndio kiunganishi cha screen yangu. Display port ni wire ambao unaunganisha screen, badala ya kutumia Viga unaweza kutumia wire huo. Okay, mimi nataka niunganishe. Nita right click kwenye hii sehemu ya monitor, nitaambia update. Ili kuchange driver bonyeza update. Take care usibonyeze uninstall wakati hauna driver nyingine, kwa sababu iko kifaa kitofanya kazi utalia. Kwa mfano umeondosha keyboard alafu ndo labda driver umeifuta moja kwa moja, hautopata keyboard haitofanya kazi, utawezaje kuingiza vitu ndani? Take care. Itabidi ushushe tena Windows upya. Kwa hapo mwambie update driver. Katika update driver mwambie browse my computer. Hapa anakusudia nini? Anakusudia hivi, unaweza kuchukua driver kutoka kwenye internet automatically, na unaweza kuchukua kupitia nini? Kwenye computer. Katika masomo yajayo tutakufundisha namna gani unashusha driver pasina kudownload kwenye internet au kupata driver kutoka nje. Maana hata ninachokifanya mimi sasa hivi hakitohitajika. Utatumia computer peke yake kupata driver unayohitaji. Hapo ulipofikia mwambie browse. Ukija hapa tafuta driver yako iko wapi. Kwa mfano mimi na driver iko hapa nimeweka. Fungua, mwambie okay. Nikibonyeza ita select your driver. Ili tuione, njoo tuje hapa ili tuone, maki siende hivyo, nataka tuone pia na picha yake. Nitakuja hapa, mwambie njoo have disk. Mwambie browse. Ukija hapa nenda sehemu ambapo umeweka driver yako. Kwa mfano mimi nitakuja hapa nitafungua. Tumesema driver ni file.info. Hii ni driver na hii ndio picha driver. Ukiona picha au kitu chochote kipo katika mfumo huu, inamaanisha hii ni driver. Umeona kuna kilingi alafu kuna kama kikaratasi. Hii inamaanisha hii ni driver. Maana yake ndani yake ina maelezo namna gani computer au namna gani kwa kifaa kinatumika. Maelezo haya yanapewa computer. Kwa hiyo ni maelezo tu yanaandikwa. Hata unaweza kujifunza namna gani unaandika driver ya kifaa chako. Tutakapofika kipindi cha kutengeneza vikorokoro vya kuunganisha nje ya computer na kompyuta zetu, tutajifunza namna gani unatengeneza driver yako mwenyewe, mwisho wa siku kunyoa unyewe kwa kupitia kompyuta. Nitaambia open.
Sasa hivi driver yangu ataileta katika sehemu ya driver, mwambie okay, ataniletea hapa. Umeona akaniletea driver inaitwa display port. Mwingine anaweza kaniambia ndio hiyo kwa sababu mimi nilikuwa nimeiweka. Kwa maana nitaichagua driver yangu, nitaambia next, ataishusha. Nitaambia next hivi sasa, search ataniambia bwana kwa sasa hivi tayari tushashusha driver yako. Hivi ndivyo tunavyoshusha drivers. Unataka kujifunza zaidi masomo ya kompyuta katika upande wa ufundi, uengineer? Jaza fomu, ambia nataka nijifunze ufundi. Utajifunza hardware, yani vikolokolo, diski imeharibika, siji power supply, siji umeme wake kwenye kompyuta unaiwasha iwake kabisa, nini tatizo? Jaza fomu. Hilo ni somo la hardware. Na pia kuna software. Software ndio mambo kama hayo. Umeshusha kompyuta, sauti hamna, siji mouse haifanyi kazi, siji printer haiprinti, hayo ni mambo ya software, unahitaji driver. Enki computer training, tunataka wewe uwe more than a professional.